Hi guys, welcome back to our YouTube channel. This is Nelly and Papa. I'm Nelly Maya and this is our boy Papa. Oh my goodness, Papa, aka Jacob Mwendo. Aka Jacob Mwendo. Kijana mfupi kutoka Kitui. Kijana mfupi mtanashati sana. So guys, today we want to prank our sister that is Pascal in Cherop. Tutaomba tukimprank like iko. Nyumba tumehama, so tutatoa vitu zote kwa nyumba na tuache some vyombo kidogo hapo. Tumwambie mimi na Papa tume move in to a new home na Cherop tutamwachanisha hapa na vyombo. Tumdanganye tumeanza kudate wawili. Tumeanza kudate na tume move in. Hapo sasa. So guys, be with us to prank you dem pamoja. It's team Papa and Nelly. That's it. Yeah.